Fuatilia taarifa nyingine ambacho ni kisa cha kuhuzunisha kidogo, ambapo dereva wa shule ya upili ya Tot na mwanafunzi mmoja wamefariki baada ya kupigwa risasi, huku wanafunzi 15 wakijeruhiwa kwenye shambulio la wavamizi eneo la Tot mpakani mwa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi. Wavamizi hao wanadaiwa kutoka katika kaunti jirani ya Pokot Magharibi. Walivamia basi hilo lilokuwa likitoka kwenye shughuli za safari ya kimasomo katika barabara ya Arrror kuelekea Mogil. Aidha, wanafunzi waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya kimisheni ya Kapsowar. Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu wa kaunti ya Baringo, Evans Kimayo, kwa njia ya simu. Evans, kama unatupata, hali ikoje kwa sasa? Wale ambao wanapokea matibabu, hali yao vipi, na maafisa wa usalama wanasema nini kuambatana na shambulio hilo? Nambasi, Hassan na Nimrod, nimeweza kufika eneo ambalo kishambulizi liliweza kutekelezwa, na nimeweza kuliangalia lile basi ambalo lilishambuliwa, na ukiangalia hilo basi unapata kuwa iliweza kupigwa risasi ambazo ilimiminiwa risasi, na inaonesha kuwa hiyo tukio hilo mashambulizi yao yalikuwa makali sana, na tumeweza kuelezewa na wenyeji hapa Arrror kuwa wanafunzi 15 walipelekwa hospitali, na walimu wawili waliweza kuumizwa na pia waliweza kupelekwa hospitalini, na walimu wawili na wanafunzi wanne ndio waliweza kuumizwa, walipata majeraha makali zaidi na walipelekwa hospitali ya Eldoret, na wale wengine waliweza kupelekwa hospitali ya Kapsowar. Na pia unapata kuwa mashambulizi haya yamekuwa kifanyika kwa muda sasa, kwa muda wa wiki mbili, na katika kaunti ya Baringo na kaunti ya Elgeyo Marakwet pia. Mmoja huu, here one question, asa. Yes, Imran. Yes,